Kwingineko, kamati ya bunge la kitaifa kuhusu afya imekosoa hatua ya mpito ya bima mpya ya afya ya jamii SHIF chini ya mamlaka ya SHA kutoka kwa bima iliyokuwepo ya NHIF, ikitaja kutokuwepo kwa uwazi katika uendeshaji wa baadhi ya shughuli katika mamlaka hiyo. Aidha, kamati hiyo imetilia shaka usalama wa data ya wanaotumia huduma hiyo na wale wanaotoa huduma kwa mamlaka hiyo kwa jumla. Kwa upande wake, usimamizi wa SHA unasema unasubiri mwelekeo kutoka kwa tume ya huduma kwa umma PSC kuhusu mchakato wa kuainisha wafanyikazi chini ya bima hiyo mpya ya SHIF. You are saying you are at an advanced stage of procuring it and it's already working. How are you registering members? Where are the adverts for the tender? What is the cost of this system? These are the questions we've been asking. And I'm sorry, Bwana PS, you continually are ambiguous around this particular matter. Kindly be clear. When was the advert done? Who has been given this tender? What is the cost of this? You're saying you're in the process of procuring. How are we registering members already in a system that is under procurement process? SHA registration, if you look at it, it is in the SHA portal. So we are using the current systems of SHA to register members. Current systems of NHIF or SHA? The SHA. We created a new portal under SHA. It's not different from NHIF portal. Okay. It is the SHA portal. But whose software? That's a software that currently that's operated by SHA. Na mtazamaji kufikia